Everywhere we go, line iko sawa. Mpaka leo nikisimama hapa, I want to tell you, Mr. President Uhuru Kenyatta, our brother and friend, the project called Raila Amolo Odinga is dead on arrival. Is dead on arrival. Haitaenda popote. Utajaribu, utajipaka matope, uende nyumbani na hiyo matope. Wachaneni na hiyo mzee. Tuulize sisi, tumesukuma gurudumu yake. Tumetembea na yeye 2013, 2017. Yeye ni kama wheelbar pale, anaacha kusukuma ndio inabaki hapo hapo. Sisi kama wana Kenya kwanza, we want to urge you, siku ya tarehe 9 mwezi wa 8, msiseme Ruto amepita kura bila wewe kupiga kura. Lazima kila mmoja wenu atoke saa 12 asubuhi, by saa 2 tuwe tumemalizana na project. Project imesambaratika, tunaanza kuunda serikali. Mnajua hapa nyinyi ni wakulima, mumeona vile bei ya mbolea na mbegu imepanda. Serikali yetu ya awamu ya 5 itahakikisha we shall stabilize bei ya mbolea kwa shilingi 2,500 kwa mfuko. Saa hizi mbolea imehita 7,000. Hakuna mkulima anaweza